أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمة ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمة ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أما الله لا إله إلا هو وإنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أن إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ربي أحدا صدق الله العظيم. صدق الله العظيم شيخ علي بدار تم كرميشا استاذ الشيخ ياسين طه ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إخواني في الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون نغزانكم كتك إيمان بعدكم شكور الله سبحانه وتعالى الله أمبايك ورحمة ذاك نما بنزياك يمتوفقيش كتان سهم كما هي tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufishe katika vikao kama hivi. Rehema na amani za Allah zimeendee kiongozi wetu, mtume wetu, muombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie nasi pamoja na wazazi wetu na mashehe zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu
katika swala la kumsha Allah tabaraka wa ta'ala. Uislamu, muda huu mchache tutakumbushana kuhusiana na swali ambalo aliuliza ndugu yetu katika darasa iliyopita. Kwa hiyo nikaona ni bora tulifanye iwe kama mada, na sijui kama atakuwa kafika muulizaji. Almuhimu ni kwamba ndugu zangu katika imani, aliuliza muulizaji kwamba alikuwa anataka kujua idadi ya wake wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vile vile akawa anataka kujua wakati mtume sallallahu alayhi wasallam alipoondoka duniani aliacha wake wangapi. Nikaona swali lake ni muhimu, na tukaona ni bora tulizungumze kwa upana kidogo ili tufahamu idadi ya wake wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mtume sallallahu alayhi wasallam alioa wake wengi, na jambo la kuoa mke zaidi ya moja ni sunanil anbiya'i wal mursalin. Manabii waliotangulia kabla ya mtume sallallahu alayhi wasallam walioa mke zaidi ya mmoja. Ukimwangalia Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, katika vitabu ameandika ya kwamba alikuwa na wake watatu. Alikuwa na Hajara, mama yetu Hajara ambaye amemzaa Nabiullahi Ismail alayhi salam. Vile vile alikuwa na Sara, mama yetu Sara ambaye alimzaa Nabiullahi Ishaq alayhi salam. Na vile vile katika wake wa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam alikuwa na mwanamke anaitwa Qatura. Huyu mwanamke Qatura alizaa watoto takriban 6. Watoto wa Nabiullahi Ibrahim, alimzaa mtoto anaitwa Zamran, akamzaa mtoto anaitwa Yakshan, na mwingine anaitwa Madan, mwingine anaitwa Madian, na mwingine anaitwa Yashbaq na Shukh. Hawa ni wake watatu ambao alikuwa na wamiliki Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Ukimwangalia Nabiullahi Yaqubu alayhi salam, katika vitabu wanaandika alikuwa na wake wanne. Alikuwa na mwanamke anaitwa Lia ambaye amemzaa mtoto anaitwa Raubin, akamzaa Lahu, akamzaa Yahudha, akamzaa Ashkar, akamzaa na Bazarun. Vile vile alikuwa na mwanamke anaitwa Zulfa ambaye amemzaa Jad na akamzaa Ashir, na alikuwa na mwanamke anaitwa Rahil ambaye akamzaa Nabiullahi Yusuf alayhi salam na ndugu yake Binyamin, na alikuwa na mwanamke wa nne anaitwa Balha ambaye amemzaa Dan pamoja na Naftali. Hawa takriban watoto 11 wa Nabiullahi Yaqub alayhi salam. Na ndio kiangalia katika surati Yusuf, katika ndoto ambayo aliota Nabiullahi Yusuf akamwambia baba yake, ya abati inni raaitu 11 kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Ya abati, baba yangu, raaitu 11 kaukaba, nimelala nikaota nimeona nyota 11, washamsa walqamara, na jua na mwezi,
Raaituhum li sajidin, nimeviona vinanisujudia. Nyota 11 ni hawa ndugu zake, na vile vile jua na mwezi ni baba yake Yakubu pamoja na mzazi wake. Katika kisa ambacho kinakuwa kinaonyeshwa katika baadhi ya kanawati cha Nabiullahi Yusuf alayhi salam, wakati mwingine kimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, kuna makosa ambayo yamefanyika. Kisa kinaonyesha ya kwamba baada ya Nabiullahi Yusuf alayhi salam kuzaliwa na mama yake Rahil, wakati wanahama kutoka Kanaani kuelekea Misri, baada ya ujumbe wa ndugu yake na Nabiullahi Yusuf alayhi salam, kutokana na ukame na Nabiullahi Yakubu amekuwa ni kipofu, ujumbe ukaja kwamba wahame kutoka Kanaani kuelekea Misri. Kisa kinaonyesha ya kwamba mama yake na Nabiullahi Yusuf Rahil kwamba alikuwa ni mjamzito, walipofika njiani akajifungua, ambaye ni mdogo wake na Nabiullahi Yusuf bin Yamin, na baadaye akafariki mama yake na Nabiullahi Yusuf. Lakini Qur'ani inasema ya kwamba inni ra'aytu 11 kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Kwa hiyo ndoto Nabiullahi Yusuf alayhi salam tafsiri yake imekamilika baada ya miaka takriban 40. Ndio maana ya ndoto ikakamilika. Kwa maana Nabiullahi Yusuf alipokuwa ni mdogo, wakati ndugu zake wamemweka kwenye kisima, alikuwa kishaota ndoto. Wakati akachukuliwa akapelekwa Misri, akauzwa, akakaa Misri kule, akaoa, akazaa, akapewa utume. Sasa ndio ujumbe unatoka kwa Nabiullahi Yusuf kuelekea Kanaani, ili wazazi wake wahame kutoka Kanaani waelekee Misri. Sasa wote ndugu zake na Abdullahi Yusuf, watoto wa mama zake wadogo, mama zake wakubwa, pamoja na wazazi wake, baada ya kukutana katika kasro, ikabidi sasa wamuamkie wote. Kwa ukiangalia kwenye kisa kwamba mama yake alifariki, na hata ukiangalia katika baadhi ya vitabu vya tafsiri, wanasema hawa ndugu zake waliomsujudia pamoja na baba yake, kwa kufuata kisa kwamba mama yake amefariki, badala ya mama wakasema alikuwepo na shangazi yake, na hii inakuwa ni kinyume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an kwamba abawaihi, wazazi wake wawili. Kwa hiyo hakumtaja shangazi. Kwa ni kwamba mama yake na Nabiullahi Yusuf alayhi salam alikuwa hai kipindi hicho. Hawa ni wake wanne wa Nabiullahi Yaqub alayhi salam. Vile vile Nabiullahi Musa alayhi salam takriban katika vitabu ameandika alikuwa na wake wanne. Nabiullahi Daudi alayhi salam. Ukiangalia katika vitabu, Nabiullahi Daudi alayhi salam alikuwa na wanawake 9. Aliyewaoa 9, na vile vile alikuwa na vijakazi 10 anawamiliki. Nabiullahi Suleiman alayhi salam, yeye ndio kavunja rekodi. Nabi Suleiman alayhi salam alikuwa na wanawake 700. Allahu akbar. Hawa ni ambao amewaoa 700. Alikuwa na vijakazi 300. Na kijakazi yani anakuwa ni kama mke vile, unakutana naye kama kawaida. Kwa takriban alikuwa na wanawake 1000.
katika vitabu wakashindwa hata kuandika majina ya watu wote. Wanawake wote na Abdullah Suleiman alayhi salam. Na nguvu ambazo walipiwa wa manabii na akiwemo na Abdullah Suleiman alayhi salam, kuna siku alikuwa akiamua basi anaanza kwa kwanza mpaka kwa 1000 siku moja. Ndugu zangu katika imani, ukimwangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye alikuwa na wanawake wengi, takriban walikuwa ni wanawake zaidi ya 10. Wanawake wanaojulikana katika vitabu ni wanawake 11 walioolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanamke wa kwanza kuolewa na mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni Bi Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha, na alimuoa katika mji wa Makka. Na Bi Khadija radhiyallahu anha alikuwa ni mmoja katika wanawake ambao ni matajiri, alikuwa na wafanyakazi wanamfanyia biashara kwenda Sham, kwenda Yemen, na alikuwa amekwishaolewa. Mume wake akafariki, akabaki hana mume kwa muda. Viongozi wa Makka wakina Abu Sufyan, wakina Umayya ibn Khalaf na wengine wakawa wanapeleka posa kwa Bi Khadija radhiyallahu anha, lakini alikuwa na wakataa kwa sababu alikuwa na haja ya wafanyakazi kutokana na biashara yake. Na mtume sallallahu alayhi wasallama akaenda kwake kuomba kazi. Kipindi hicho mtume ana miaka 20, 21, 22, 23. Anafanya kazi akipeleka mzigo kama ni Sham, akileta, akipiga mahesabu, faida inapatikana kubwa tofauti na wengine. Nabi Khadija radhiallahu anha alikuwa na kijana anaitwa Maisara, ndio alikuwa anashirikiana na mtume sallallahu alaihi wasallam katika biashara. Maisara wakati wakirejea kutoka Sham au kutoka Yemen, anamwambia Bi Khadija kwamba tabia ya mtume kipindi hicho bado hajawa mtume, anaitwa ni Muhammad, tabia ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kweli ni nzuri katika biashara, anajua kuongea na wateja, anajua kukaribisha wateja. Zile sifa zikamvutia Bi Khadija radhiallahu anha, na Maisara akamwambia Bi Khadija, tulikuwa tukitembea kwenye jua, kivuli, wingu la kivuli linaenda juu ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hapatwi na jua lakini sisi jua linatupiga. Kwa Bi Khadija akawa ni mwanamke ambaye ana upeo, kaona ya kwamba huyu ni mtu muhimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweka mapenzi katika moyo wa Bi Khadija ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi siku moja Bi Khadija akajitoa muhanga kumwambia mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anakupenda. Kipindi hicho katika jamii ya Kiarabu ni jambo la aibu mwanamke kumwambia mwanamume kama nakupenda, lakini zama zetu imekuwa ni bila aksi, kinyume tu. Yaani unaweza kukaa barabarani pale uko unachezea simu, uko unapita msichana, ustazi nakupenda sana kabisa, yaani aibu imekuwa hamna. Basi mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupokea habari kutoka kwa Bi Khadija kwamba anampenda, mtume akashangaa. Familia ya mtume ni ya kawaida, haina uwezo, Bi Khadija ni tajiri. Akasema, subiri nikawaulize wazazi wangu.
akenda kawauliza wazazi wake wakasema haina tatizo kama yeye ndio akakupenda. Wakakubaliana mahari ikatoka. Ndoa ikafungwa. Katika vitabu vya sira aliyesoma khutbatun nikah ya kipindi hicho alikuwa ni baba yake na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Abu Talib. Akamshukuru Mwenyezi Mungu na kumsifu, na vile vile akashukuru familia ya Bi Khadija kumkubali kijana wao. Ndoa ikafungwa pale, walima ukafanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaishi na Bi Khadija, na alikuwa anaishi katika nyumba ya Bi Khadija radhiyallahu anha. Kipindi hicho Bi Khadija ana umri wa miaka 40. Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wa miaka 25. Wakaishi. Biashara inaendelea. Mpaka ikafikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 40 akapewa utume. Bi Khadija radhiyallahu anha kisha kuwa mkubwa zaidi ya miaka 50 akashuhudia utume, akamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka akafariki Bi Khadija radhiyallahu anha katika mji wa Makka. Almuhim, ndugu zangu katika imani, mke wa kwanza kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallama ni Bi Khadija bintu Khuwailid radhiyallahu anha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati alipomuoa Bi Khadija hakumuoa mwanamke mwingine ila baada ya kufariki Bi Khadija. Alipofariki Bi Khadija katika mwaka wanaita wanachuoni Amul Husn, mwaka wa huzuni, kwa sababu katika mji wa Makka baada ya kufanyika da'wa ya jaharia ya kudhihirisha neno la kalimati tauhidi la ilaha illa Allah, makafiri makureishi wakapanda juu wakafanya akdi, wakakubaliana makafiri ya kwamba familia ya Bani Hashim tuitenge na wale wote walioamini wakatengwa. Ndugu zangu katika imani, wakawa katika sehemu inaitwa Shabu Abi Talib. Mpaka sasa katika jirani na msikiti wa Makka, eneo lipo lina jina hilo, bado lipo. Wakakaa pale takriban miaka 3, hamna kufanya biashara, hamna kuoa, hamna kuolewa, mtu akiumwa hamna kupewa dawa, yani ukafanyia mukatwa, yani wakawekwa vikwazo. Ikafikia maswahaba radhiyallahu anhum wanaelezea hali ilivyokuwa kutokana na njaa, walikuwa wanakula majani ya miti. Mmoja wa maswahaba anaamka usiku amebanwa na haja ndogo, anafika sehemu anakojoa. Mkojo uliposhuka akasikia umeshuka katika kitu ambacho ni kigumu kigumu. Baada ya kumaliza kukojoa akaenda pale akaangalia, akakuta ni ngozi ya mnyama. Ikabidi achukue ile ngozi waanze kula, ndugu zangu katika imani, kutokana na hali ambayo walikuwa nayo maswahaba kipindi hicho. Almuhim, ndugu zangu katika imani, baada ya miaka hiyo mitatu ya mukatwa, kuwekwa vikazo maswahaba pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakajitokeza baadhi ya vijana wa kabila la Kikureishi. Hawakuwa Waislamu, lakini ukawaingia ule uhamia.
kwamba itakuwaje ndugu zetu wametengwa, hali zao ni mbaya, na wale ambao walikuwa wanapeleka chakula siri wakikamatwa, wanapigwa, wengine wanauawa, na ule mkataba umebandikwa katika kuta ya Al-Kaaba kwamba huyu mkataba haifai kuondolewa mpaka wale waachane na Uislamu, warejee katika ibada ya kuabudia masanamu. Basi Mwenyezi Mungu akaweka mapenzi katika nyoyo za wale watu, wakapanga ikabidi ule mkataba uondolewe. Mtume na maswahaba wakatoka katika ile hali waliokuwa nayo. Baada ya muda akafariki bi Abi Talib, na baada ya muda akafariki bi Khadija radhiallahu anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akahuzunika kama binadamu, maudhi yakazidi sana kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwaka huo ukaitwa Amul Huzn, mwaka wa huzuni. Baada ya muda Mtume sallallahu alayhi wasallam mwanamke wa pili kumwoa baada ya bi Khadija alikuwa ni mama yetu Sauda, Sauda bintu Zam'a radhiyallahu anha. Na bi Sauda wakati anaolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na umri wa miaka 50, mtu mzima. Na hii kuonyesha ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam si kama wanavyosema maadui wa Uislamu kwamba alikuwa ni mtu ambaye ana matamanio, anapenda sana wanawake. Laiti kama angelikuwa anapenda sana wanawake Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi angelikuwa naoa watoto wadogo. Lakini wake zake wote walikuwa ni watu wazima, tofauti na Bi Aisha radhiyallahu anha. Kwa hiyo mwanamke wa pili kuolewa baada ya Bi Khadija, Bi Sauda radhiyallahu anha, alikuwa na umri wa miaka 50. Na kipindi hicho Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye alikuwa na umri wa miaka 50. Na Bi Sauda kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya maswahaba kufanya hijratul ula, kuhama katika mji wa Makkah kuelekea Habash, Ethiopia. Bi Sauda radhiyallahu anha alikuwa ameolewa na mmoja miongoni mwa maswahaba. Sasa wakati wanarejea kutoka Ethiopia kurejea katika mji wa Makkah, mume wa Bi Sauda akafariki. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumlewaza Bi Sauda ikabidi amuoe. Kwa hiyo mwanamke wa pili kuolewa ni Bi Sauda radhiyallahu anha. Baada ya kuolewa Bi Sauda, mwanamke wa tatu akaolewa alikuwa ni Bibi Aisha radhiyallahu anha. Na kipindi hicho amepeleka posa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Abu Bakar. Na kabla ya posa Mtume alimwambia Abu Bakar kwamba nataka uniozeshe binti yako Aisha. Abu Bakar akashtuka kwa sababu Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu na Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajapewa utume walikuwa ni marafiki katika mji wa Makkah. Yani walikuwa na nyimana usingizi. Mtume anaenda kuona Abu Bakar, Abu Bakar anaenda kuona Mtume, wanatembea. Yani ukitaka habari za Mtume muulize Abu Bakar, ukitaka habari za Abu Bakar muulize Mtume kabla ya Mtume kupewa utume. Sasa baada ya kupewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar akawa ni wa kwanza katika wanamume kumwamini, yale mapenzi yakazidi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Abu Bakar ya kwamba nataka uniozeshe binti yako. Nani? Aisha. Kipindi hicho Bibi Aisha ni mdogo, ana miaka 7. Na miaka 7, ndugu zangu katika imani, katika bia ya Kiarabu, yani ni mtu ambaye ameshakuwa. Angalia, tunasoma chuoni, unakuta chuo kikuu, mtu yupo chuo kikuu na miaka 17. Asa ikiwa ni binti miaka 7, mwili wake unakuwa ni mkubwa.
Abubakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ya Rasulullah huyu ni mtoto wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba mimi na wewe ni ndugu lakini katika Uislamu. Kwa hiyo ni ndugu katika Uislamu sio sababu au kikwazo cha kutokumooa binti yako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwoa Bibi Aisha akiwa na miaka 7 na alipofikisha miaka 9 baada ya hijra katika mji wa Madina ikabidi ndio akutane naye kimwili kwa sababu ndio alikuwa amesha balehe amekisha vunja ungo. Na baada ya kuolewa Bibi Aisha radhiallahu anha, mke mwingine aliolewa baada ya Bibi Aisha ni Hafsa. Hafsa bint Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Hafsa radiyallahu anha na yeye alikuwa amekwishaolewa. Mume wake alifariki. Wakati mume wake anafariki, Bi Hafsa radiyallahu anha alikuwa na umri wa miaka 30. Umar radiyallahu anhu akamchukua binti yake Hafsa akakaa naye mume kisha fariki. Ile imemalizika. Sasa binti yake yupo nyumbani. Mzazi anamtafutia binti yake mume wa kumuoa. Akaanza kwa watu wake wa karibu. Umar radiyallahu anhu akaenda kwa Abubakar as-Siddiq. Abubakar, mimi na binti yangu Hafsa unamfahamu. Kwa nataka umnusuru. Abubakar akakataa. Unajua mtu wako wa karibu ukimwambia jambo akikataa, kuna kitu kinabaki ndani ya nafsi. Yaani hutegemei kama anaweza akakataa. Lakini unakuwa ni ubinadamu. Abubakar akakataa. Alipokataa, Umar radiyallahu anhu akaenda kwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Uthman, binti yangu Hafsa nataka umnusuru. Uthman akakataa. Umar hasira ikazidi. Akaona njia hapa ni kwenda kuwashtaki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini anakataa kumuoa binti yangu? Ikikuwa zama tulizonazo, mtu anasema binti yangu labda ana nuksi, ana nini, mtakiwa ogesho sijui dawa gani. Basi katika mazungumzo, najua hakumwambia moja kwa moja kwamba ya Rasulullah Abubakar amekataa Umar, hapana. Wameanza mazungumzo alafu akachomekea hayo maneno. Baada ya kuchomekea hayo maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ya kwamba sikiliza, mtoto wako Hafsa ataolewa na mtu ambaye ni bora kuliko Uthman na kuliko Abubakar, na Uthman atamuoa mtu ambaye ni bora kuliko mtoto wako Hafsa. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu haya maneno yakamliwaza akatulia. Nani ambaye alimuoa Hafsa ambaye ni bora kuliko Abubakar na Uthman? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nani ambaye aliolewa na Uthman ibn Affan ambaye ni bora kuliko Hafsa radhiyallahu anha? Ni Ruqayya na Umm Kulthum, watoto wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bi Hafsa radhiallahu anha aliolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwaka wa 3 min al-hijra, baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Makka kuelekea Madina. Akakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa 3. Alipofiwa Hafsa na mume wake, ndio akaolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke mwingine ambaye ameolewa baada ya Hafsa, mwanamke wa 5, alikuwa ni Zainab bint Khuzaima radhiyallahu anha. Zainab
wakati anaolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye takriban alikuwa na miaka 30 na ndoa yao ilifuatana na ndoa ya Hafsa radhiallahu anha. Baada ya kuolewa Hafsa akaolewa Zainab bint Khuzaima radhiallahu anha, na yeye Zainab vile vile alifiwa na mume, kafiwa na mume baada ya eda mtume sallallahu alaihi wasallama akamnusuru bi Zainab bint Khuzaima radhiallahu anha, ambaye katika aljahiliya alikuwa anaitwa ummul masakin, alikuwa ni mwema. Kuna baadhi ya akhlaqi katika ujahiliya, watu walikuwa hawana dini lakini walikuwa na baadhi ya akhlaqi ambazo Uislamu umezikubali, kama mambo ya alkaram kwa Waarabu, kukirimiana ni jambo ambalo walikuwa nalo na Uislamu ukaja ukalikubali. Lakini mengi yalikuwa katika ujahiliya ni mambo ambayo yalikuwa yanakwenda kinyume na sheria. Vile vile ndugu zangu, mke wa sita aliolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam ni Ummu Salama. Ummu Salama radhiallahu anha, ambaye maarufu anaitwa Hindu. Hindu amezaliwa katika mji wa Makka, akaolewa katika mji wa Makka na Abi Salama. Wakati Waislamu wana mateso yamezidi katika mji wa Makka, wakahama kutoka Makka kuelekea Ethiopia, Habash. Na Ummu Salama na yeye akahama pamoja na mume wake kutoka Makka kuelekea Ethiopia. Walipotoka Ethiopia wakarejea katika mji wa Makka baada ya kusikia tetesi kwamba Makuraishi baadhi wa Muslim na ule ukali wa kuadhibu na kuwatesa Waislamu wamepunguza. Wakarejea katika mji wa Makka, Ummu Salama akarejea katika mji wa Makka pamoja na mume wake. Mateso yalipozidi mara ya pili, amri ikatoka ya kuhama kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina. Watu maswahaba wakaanza kuhama. Abi Salama alipotoka na mke wake Ummu Salama, familia ya Ummu Salama ikamziwia, ikamwambia Abi Salama ya kwamba wewe nenda peke yako, sisi tunabaki na mtoto wetu Ummu Salama. Ummu Salama akalia sana, lakini familia yake haikukubali, wakamfunga yani kama mwizi. Yaani kigogo cha mtende wanamfunga kamba, wanamzungushia mwanamke ili asikimbie. Chakula anapewa hapo, maji anapewa hapo. Akitaka kwenda chooni wanamfunga kamba kama mbuzi vile astoroki. Lakini akapata upenyo siku moja, ikabidi ahame akimbie kutoka katika mji wa Makka akaelekea Madina, akamfuata mume wake Ummu Salama, Abi Salama. Walipofika katika mji wa Madina katika vita vya Uhud, Abi Salama ambaye ni mume wa Ummu Salama radhiallahu anha alikuwa ni katika watu waliopata majeraha katika vita vya Uhud, akarejeshwa katika mji wa Madina akatibiwa, lakini majeraha yalikuwa ni makubwa, ikawa ndio sababu ya kifo chake. Abi Ummu Salama akakaa akasikitika. Baada ya kusikitika na kupewa habari kwamba mume wako amefariki, akaambiwa aombe dua ya istirja, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, allahumma ajirni fi musibati wa khluf li khayran minha. Alipoambiwa soma haya maneno, baada ya kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, aongeze dua kusema Mwenyezi Mungu nilipe katika msiba wangu, na unipe bora, yani kama ni mume unipe mume ambaye ni bora kuliko mume uliyomchukua. Ummu Salama alipoambiwa haya maneno akasema ya kwamba nani ambaye ni bora duniani kuliko Abi Salama? Sioni. Namna walivyokuwa wameishi pamoja, wameelewana, hakuna ugomvi, mpaka ikafikia akasema ya kwamba katika dunia hakuna mtu ambaye ni mwema kuliko Abi Salama.
basi akasema haya maneno kwa sababu ni dua ambayo ameifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aliposema haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamletia Ummu Salama mume ambaye ni bora kuliko Abi Salama ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Abi Salama wakati alikufariki aliacha watoto. Ummu Salama akamwambia mtume ya Rasulullah, mimi ni mwanamke nina wivu, mume wangu amefariki, ameacha watoto. Mtume akamwambia usina wasiwasi, wivu ulionao nitamwomba Mwenyezi Mungu aupunguze ili uwe ni wivu wa kawaida. Maana yake mwanamke ambaye kaolewa peke yake akisikia mume anataka kuongeza mke wa pili, wivu unazidi mara mbili. Sasa inakuwa taabu. Anajifikiria mwanamke, hivi mume wangu anataka kuongeza, mimi simtoshi, kuna kitu napunguza kwenye haki yake. Anajifikiria mambo mengi, hafikiri upande kwamba ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaona kwamba labda yeye ana kasoro. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia dua Ummu Salama, Mwenyezi Mungu apunguze wivu wake, ni wivu wa kawaida. Akamwambia kuhusu watoto, watoto wako ndio watoto wangu, tutowalea pamoja wala usikufu. Na katika watoto wa Ummu Salama walikuwa siku moja mmoja wao anakula pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ni makosa ambayo baadhi ya wazazi wanafanya. Kuna baadhi ya majumba unakuta watoto wadogo wanakuwa na sahani lao, watoto wa kiume wakubwa wakubwa wana sahani lao, wanawake vile vile wanakuwa na sahani yao. Kuna wale ambao wanakula pamoja. Sasa watoto wakiwa ni wenyewe wakila pamoja, makosa yatakuwa ni mengi. Kuna yule ambaye atakula na mikono miwili, kuna ambaye atakula na mkono wa kushoto, kuna ambaye atakunywa na mkono wa kushoto. Lakini kama watoto wanakula pamoja na wazazi, mzazi anaangalia ni sehemu gani ambayo mtoto amekosea ili mzazi amrekebishe. Na katika watoto wa Ummu Salama walikuwa wanakula pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, chakula kipo kwenye sahani. Sasa yule mtoto mkono wake ulikuwa hauli sehemu moja. Mkono wake kana tatwish, anakula hapa, anakula mbele ya mwenzake, anakula katikati. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba ya ghulam samillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Kijana ukitaka kula sema bismillah. Mwiki watoto wengi labda ametoka madrasa, ametoka chuo, ametoka shule, chakula kikiwekwa tu basi, wakati mwingine hata kunao anao anaanza anakula. Bismillah hakuna. Kwa mzazi anamuelekeza kijana sema bismillah ukitaka kula. Vile vile kula kwa mkono wako wa kulia. Maana wakati mwingine mtoto kutokana na njia anakula na mikono miwili, anaona labda ndio atashiba haraka. Vile vile akamwambia kul mimma yalika, kula mbele yako. Laiti hao watoto wangelikuwa nakula peke yao wasingelipata mafunzo. Kwa ni jambo ambalo wazazi inatakiwa waliangalie kwa makini. Kwa hiyo Ummu Salama radhiallahu anha akaolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vile vile katika wanawake walioolewa na mtume baada ya Ummu Salama ni Zainab bintu Jahsh radhiallahu anha. Na Zainab radiyallahu anha ni kazaliwa katika mji wa Makka, kakuwa katika mji wa Makka. Na huyu Zainab bintu Jahsh alikuwa ameolewa na Zaid ibn Haritha radiyallahu anhu. Kabla ya kuolewa na Zaid Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zaid anafahamika alikuwa ni mtumwa. Katika habari za watumwa, Zaid alikuwa anamilikiwa na Bi Khadija radhiallahu anha. Wakati Bi Khadija ameolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkabidhi Zainab kwa akamkabidhi Zaid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa biya Rasulullah, huyu Zaid namkupa awe ni mtumwa wako.
mtume akawa anamiliki za anamiliki zaidi. Baadaye mtume sallallahu alayhi wasallam akamwacha huru zaidi Ibn Haritha radhiyallahu anhu. Sasa mtume akawaambia familia ya Zainab binti Jahsh ya kwamba wamuozeshe Zaid ambaye ni mtumwa ameacha uhuru. Familia ikakataa. Inaona kwamba ni kasoro, ni aibu mtu ambaye alikuwa ni mtumwa, kwa maana mtu duni hana thamani yoyote, tena amuoe mwanamke wa Kikuraishi. Na Zainab binti Jahsh na mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni binamu yake, mtoto wa shangazi. Familia ikakataa. Kutokana na kukataa familia kwamba watu ambao ni duni hawana thamani, kwamba wasiwaoe watu ambao wana thamani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya ndani ya Qur'an kwamba makana linnabi, akateremsha aya ndani ya Qur'an kwamba wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allah wa rasuluhu amran ay yakuna lahum alkhiyaratu fi amrihi. Haifai. Wanamume waislamu, wanamume waislamu, wanawake waumini wa kiume, waumini wa kike, anapotoa amri Mwenyezi Mungu na mtume wake, watu wakawa na khiari kwamba hapana, hatutaki, hatutaki. Ilipoteremka hii aya, Zainab binti Jahsh ndio akakubali mwenyewe kuolewa na Zaid. Ndoa ikafungwa, Zaid ibn Haritha akaishi na Zainab. Lakini Zainab alikuwa haelewani na mume wake. Matatizo yalikuwa ni mengi ndani ya nyumba. Mara kwa mara Zaid anaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kupeleka mashtaka, ya Rasulullah, Zainab kwa kweli haski, nikimwambia hiki afanye. Mtume anamwambia afanye subra, amsika alaiha, alaika zauja wattaqillaha, kana mke wako, ufanye subra. Maudhi yalipozidi, Zaid bin Haritha radhiyallahu anhu akashika kuvumilia, akampa talaka Zainab binti Jahsh. Kipindi hicho katika mji wa Makka, Zaid alikuwa anaitwa, yani ni Ibn Tabani, yani alikuwa analelewa katika nyumba ya mtume mpaka jina lake likabadilishwa. Badala ya kuitwa Zaid ibn al-Harith akaitwa Zaid ibn Muhammad. Sasa baada ya Zainab binti Jahsh kupewa talaka, ikaja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mtume inatakiwa amuoe Zainab binti Jahsh, mke aliyeachwa na yule aliyekuwa analelewa katika nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo likawa ni zito kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ilikuwa katika desturi ya Waarabu haiwezekani mtu kumuoa mwanamke wa mtoto wako uliolea. Ni aru, ni aibu. Lakini sio katika dini, ni mambo tu watu wamezoea. Sasa hii hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kuivunja kwamba hii ni jambo sio katika dini. Makureishi wakapanda juu wakamlaumu mtume. Mustashriqun ambao wameusoma Uislamu wakaingiza baadhi ya maneno katika vitabu vya tafsiri. Ukiangalia katika baadhi ya vitabu, ukiangalia labda katika tafsiri Tabari na tafsiri nyingine nyingine, kuna visa vya ajabu ajabu kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam akumuoa Zainab binti Jahsh ni wakati alikuwa anaamua kesi baina ya Zaid na Zainab, kwamba siku moja ameenda katika nyumba ya Zaid, alafu upepo ukaja ukapeleka nguo ya Zainab pembeni. Mtume sallallahu akaona miguu ya Zainab ni mizuri, ikabidi ambende, kasema ya kwamba huyu akimwacha lazima nimchukue. Haya ni maneno ambayo si ya kweli, ni visa ambavyo ni maudhuati, visa vya uongo ambavyo havifai kutokea kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
basi mtume swalla sallama akamuoa Zainab bintu Jahshi na tabia yake ikawa nzuri, ule ukorofi ambao alikuwa anauleta kwa zaidi ukawa umekwisha. Vile vile ndugu zangu, katika wanawake walioolewa na mtume baada ya Zainab ni Juwairia bintu al-Haritha radhiyallahu anhu. Na huyu Juwairia ndio yule mwanamke ambaye alikuwa anapenda kufunga. Mpaka siku moja mtume sallallahu alaihi wasallama imefika nizamu ya Juwairia, anaenda kwake, anamkuta amefunga siku ya Ijumaa. Akamwambia kesho ni Jumamosi, utafunga? Akasema hapana, sifungi. Jana ilikuwa ni Alhamisi, umefunga? Akasema hapana, sikufunga. Akamwambia fungua. Ikaja amri ya kwamba haifai Muislamu kufunga siku ya Ijumaa peke yake. Vile vile ndugu zangu, baada ya kuolewa Juwairia radhiallahu anha, akaolewa Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Na Ummu Habiba radhiallahu anha amezaliwa katika mji wa Makka, baba yake ni Aba Sufyan. Kabla hajaslim katika nyumba ya Aba Sufyan katika mji wa Makka, ndio walikuwa wanafanya mkutano namna gani watawaua Waislamu. Lakini katika nyumba ya Aba Sufyan pakatokea mwanamke Ummu Habiba radhiallahu anha. Ummu Habiba akaolewa na mmoja miongoni mwa masahaba, wakahama kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina, katika Habasha, hijra ya kwanza. Walipofika Habasha, Ethiopia, mume wa Ummu Habiba akaritaji, ndugu zangu katika imani. Baada ya kuritaji, Ummu Habiba akakaa hana mume. Habari zikamfikia mtume sallallahu alayhi wa sallam katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akatuma ujumbe kwa mfalme wa Ethiopia, An-Najash, kwamba tumesikia habari kwamba mume wa Ummu Habiba ameritadi. Sasa nipelekee posa kwa Ummu Habiba, nataka nimuoe. Najashi alikuwa na kijakazi wake, mfanyakazi wake wa ndani ambaye anafua nguo zake na kumpaka mafuta uzuri, akamtuma kwa Ummu Habiba ili ampelekee habari kwamba anataka aposwe na mtume sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba alipoletwa hizi habari na yule kijakazi, kwa furaha aliyokuwa nayo, alikuwa amevaa dhahabu, amevaa bangili za dhahabu, akazivua akampa yule kijakazi kwamba ni zawadi yake, kupewa bishara kwamba anataka kuolewa na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba akakubali, na Najashi ndio alitoa mahari ya Ummu Habiba kumtolea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinari 400. Wakajikusanya maswahaba sehemu, na Najashi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukiri ya kwamba mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, na akawaambia kwamba habari zimekuja kwa mtume, nimposee Ummu Habiba. Ndugu wa Ummu Habiba waliokuwepo pale wakakubali, mahari katoka pale. Maswahabu wanataka kuondoka katika kwenda katika majumba yao katika Habasha, na Najashi akawaambia kwamba tulieni, sunna ya manabii wanapooa ni lazima kiandaliwe chakula, kwa maana walima. Kikaletwa chakula pale, maswahaba wakala. Kwa Ummu Habiba kaolewa na mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya mume wake kuritaji. Vile vile mwanamke mwingine ni Safia bintu Huyai. Huyu Safia alikuwa ni mateka katika vita, miongoni mwa vita ambavyo wamepigana maswahaba, vita vya Bani Mustaliq. Wakatekwa, katika watu waliotekwa walikuwa ni wanawake wengi, wamewekwa sehemu
akatokea mmoja miongoni mwa maswahaba anaitwa Dihyatul Kalbi radhiyallahu anhu. Akasema, ya Rasulullah, naomba mwanamke mmoja katika katika wanawake waliotekwa. Mtume akamwambia, nenda ukachukue mwanamke mmoja. Dihya akaangalia wale wanawake, akamuona mmoja akamchukua. Yule aliyemchukua alikuwa ni Safia binti Huyai. Mmoja miongoni mwa maswahaba akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, umemwambia Dihyatul Kalbi radhiyallahu anhu achague mwanamke mmoja. Yule mwanamke aliyechagua ni Safia binti Huyai, ambaye mzazi wake ni Sayyidi katika Bani Musaliq, ni kiongozi. Kwa hiyo yule mwanamke, kwa sababu ni kiongozi, hamfai Dihya, anakufaa wewe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Dihya amrejeshe Safia achague mwanamke mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Safia radhiyallahu anha akamuoa. Vile vile mwanamke wa mwisho kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Maimuna radhiyallahu anha. Na vile vile Maimuna na yeye alitekwa katika, alikuwa ni miongoni mwa mateka katika vita vya Khaibar. Na baada ya kutekwa, mali zilizopatikana katika vita vya Khaibar, kwa sababu zilikuwa ni nyingi, baada ya watu kugawana zile mali ngawira, na wanawake wakagawana. Katika wanawake, katika maswahaba, kuna swahaba anaitwa Qais radhiyallahu anhu. Qais katika wanawake aliyopata ni alimpata mwanamke Maimuna, akawa ndio kijakazi wake, alimpata katika vita. Sasa Qais radhiyallahu anhu akamwambia Maimuna ya kwamba, ukitaka uwe huru, tuandikiane mkataba, utoe kiasi fulani cha pesa, alafu utakuwa huru. Yule mwanamke Maimuna akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ambaye ananimiliki Qais kanambia tuandikiane, wanaita al-mukataba, ili nimpe kiasi fulani cha pesa niwe huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Maimuna ya kwamba, ukitaka nikutolee hizo pesa alafu nikuoe, haina tatizo. Maimuna akakubali, ikabidi aolewe na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hawa takriban ni wanawake 11 walioolewa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza bi Khadija, wa pili bi Sauda, wa tatu bi Aisha, wa nne Hafsa, wa tano Zainab, wa sita Ummu Salama, wa saba Zainab bintu Jahshi, wa nane Juwairiya, wa tisa Ummu Habiba, na wa kumi ni Safia, na wa 11 ni Maimuna. Katika vitabu kuna mwanamke anaitwa Umaima. Huyu Umaima hakuhesabiwa kama ni miongoni mwa wake wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama angelihesabiwa wangelikuwa ni wanawake 12, lakini akatolewa katika hesabu kwa sababu baba yake na huyu Umaima ambaye anaitwa ni Numan ibn al-Hawni al-Kindi alimfuata mtume sallallahu alayhi wasallam. Baba yake alikuwa ni kiongozi, kwambia Rasulullah, baba yake ni al-Islim, niko na binti yangu ni mzuri, kwa nataka umuoe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa yule binti ambaye ni Umaima, anaitwa jina lake. Sasa alipoingia katika chumba chake na mtume sallallahu alaihi wasallama akataka kumgusa huyu mwanamke Umaima, akasema ya kwamba, a'udhu billahi minka, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia hili neno kwamba huyu mwanamke anajilinda kwa Allah, kwa maana asiguswe, kwa sababu alijiona kwamba yeye ni mtoto wa kiongozi wa mwami, kwa hiyo na mtume ni mtume tu wa kawaida, tuwajua kama ndiye mfalme wa wafalme hapa duniani, akasema a'udhu billahi min. Katika hadithi ya Imam al-Bukhari na Imam Ahmad katika Musnad na Ibn Majah,
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba umejilinda kwa ambaye anafaa kulindwa na umetaka hifadhi kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni mkubwa. Kwa hiyo Mtume hakumgusa hata kidogo, akamwambia mmoja miongoni mwa maswahaba kwamba amnunulie nguo ambazo ni nzuri na ampe zawadi na ampeleke kwao. Kwa hiyo hakugusana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hawa ni wanawake 11 walioolewa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati Mtume anakufa aliacha wanawake 9. Hawa wanawake 11 ukitoa Bi Khadija ambaye alifariki katika mji wa Makka, katika mji wa Madina alikuwa na wanawake 10. Katika hao wanawake, ndugu zangu katika imani, kuna mwanamke ambaye anaitwa ni Zainab bintu Khuzaima. Huyu Zainab bintu Khuzaima baada ya kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 30. Aliishi na Mtume miezi 3. Kuelekea kwenye mwezi wa 4 huyu mwanamke akafariki. Kwa maana katika wake 11 waliofariki katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wawili, ni Bi Khadija radhiyallahu anha na Zainab bintu Khuzaima. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondoka duniani, waliokaa Eda walikuwa ni wanawake 9. Ndugu zangu katika imani, nadhani inatosha kwa haya ambayo tumekumbushana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu. Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama, atukue nyuma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu aweke mapenzi baina yetu. Wale waliooa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajaze mapenzi baina ya mume na mke. Wale ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafanyie wepesi waoe. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.